Alright, ndani ya nyumba tena na baba Akram Technology ni movie funny banking Moshi Kilimanjaro. Unapata flat screen kuanzia inchi 12 mpaka 60. Unakuwa smart nyumbani, kazini, hata ofisini. Brand new za monitor mpya kila siku. Full computer bei sawa na bure. Bila kusahau laptop pamoja na tablet za kisasa utapata. Zile DVD writers za ndani na nje pia zinapatikana. Internal disk kuanzia 2 tera na kuendelea. Ndani ofisi za baba Akam. Mouse and keyboard pamoja na computer cable unapata. Flash disk, memory card, USB cable pia utapata. Zile external hard disk pia unapata ni kuanzia 1 tera. Computer service repair and maintenance huduma inapatikana. DVM test, CDM test utapata za kutosha. Sleeve za kuwekea CD pia unapata. Action movie pia utajipatia. Ora. Comedy pamoja na drama movie, bila kusahau story pale kwake utajipatia za kutosha. Mtaalamu anaitwa baba Akram Technology ni movie funny banking ni Moshi Kilimanjaro. Unapata vigongo mbalimbali vya mataifa yote ni kizaza. Bila kusahau basi utampata pale ndani ya Facebook, kunako Twitter na Instagram. Wewe unapatikana maeneo kaza ndani ya Motown. Ni pale maeneo ya Njoro ya Pepsi utampata majengo kwa mtei. Njoro sokoni, Matindigani pale Boniche, Chekereni Motherland pamoja na Sheba Football All. Anaitwa baba Akram Technology ni movie funny banking ni Moshi Kilimanjaro. Hakuna kitu ambacho kinaharibika. Mambo ni yere yere. Yeah. Baba we, niko na baba Akram ndani ya nyumba. Tunazidi kusonga mbele namna hii. Woman, if you're looking for satisfaction, you know say you better come to the ghetto dance. If you sing can this life say it's a sweet song. Take it up the not a melody. Alright, ndani ya nyumba tena tunazidi kusonga mbele. Ni kwa kasi ile ile. Ule ule moto ambao unachomea mahindi, unachomea nyama, chomea viazi, watu tunakula tu taratibu. Haina tabu. Top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Niko na baba Akram Benetti kabisa. Sambamba brother. Tunazidi kusongesha mbele na poroporo la ukweli. Ni kitu the last warrior. Hatimaye kuelekea katika taratibu wa nafasi ya 46. Hii hapa hatimaye basi ndo tunaanza mshamsha kuelekea nafasi ya 46. Haya, twende mdogo mdogo baba. Alright, nafasi ya 46 hapa. Tunaendelea pale tulipoishia. Wanajeshi wamejipanga, wako na silaha, wako na makanus. Ni kizaza. Mtuone sasa inakuwaje. Wamekutana nao kwanza na mtaalamu general huku njenje kidogo kabla hawajaendelea na mambo. Alikuja mtoto wa general kama mwakilishi. Sasa wamekaa wanatazamana, mzee anacheka. Tian Long. Anaambia naona mmejipanga, mna silaha nzito. Nini hasa ambacho mnataka kututendea? Sisi tunahitaji amani ya kudumu. Na nyinyi mhitaji tuwe huru. Kwa nini? Je, unadhani hapa makubaliano yatakaa sawa? Mtaalamu anacheka. Sinajua jinsi alivyojipanga. Ambia kama mlivyosema mnataka makubaliano, mnataka kupata kibali, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya mazungumzo ambayo ni adhimu kabisa, nimeelekezwa na general. Yaani kwa niaba ya general mwaniambie mimi mnataka nini hasa? Ambia si ambacho tunakitaka kutoka kwa general. Atupatie uhuru wetu.
na ni mjiu ingai na atu. Asituingile katika mambo yetu atuache tufanye kile ambacho tunafanya ili mradi atuvunji sheria. Ambevi mnazani taifa moja likigawanyika, kila mtu akataka sehemu yake ya nchi iwe taifa lake, kutakuwa kuna taifa tena? Ambevi tutafanyaje hali ya kuwa nyinyi wenyewe mmekuwa ni watu ambao mnakandamiza watu? Sasa tumeona pekee hii ni mbinu pekee ya kutulinda. Ambia sasa, nimeshaelewa. Nini ambacho mnataka? Sasa kama umeshaelewa, si uende. Unaendelea kukaa nini hapa? Ambia mwache tu mtoto wa kike. Ambia unajua, unaweza kaongea lakini usijue umeongea nini. Ila kwa yule tu mtu ambaye ameongea kwa kufikiria kabla hajaongea, atakuwa amejua anaongea nini, si ndio? Salamu alisimama na anaaga anaondoka. Nakumbuka mzee ni babake mkwe. Haya, wakachomoka. Tia! Mara binti anakuja hapa anaitwa Usha, anaita baba. Huyu jamaa binti ni mke wake, lakini mwanamke amemkataa, mpendi, alikubali tu kumuoa aolewe na huyu jamaa kimazabe. Jamaa kusikia sauti ya mtoto wa kike alipandisha sumu, kisha wakaondoka. Ambia nani, nini kimekuleta hapa? Taka utulia, mambo usingilie. Ambia ina tabu, mwacheni binti yangu wa pekee. Amemkumbuka baba yake, acheni aje karibu yangu. Ambia sasa, tushajua wapi ambapo tunaelekea. Ngoja tuone maamuzi ya general. Haya, kikosi kinasonga mbele. Mheshimiwa, tushambulie. Ambia tulia kwanza. Takuambia pale muda utapofika. Lakini si ulisema tunashambulia? Ambia nimekuambia hivi, tulia kwanza. Tulia. Sawa. Aya, hawa askari wengine hawa ambao wana farasi wanapata tabu kweli kweli. Yaani ni baji mpaka katika eneo la tukio. Ni noma. Taarifa zimekuja kwa general. Ambia wanasemaje hao washenzi? Wanashindwa kuelewa kwamba ni taifa moja. Huyu Shifu anakuaje? Kwa hiyo umefikia maamuzi gani? Ambia ndio hiyo tumekuja kukuambia mheshimiwa. Kile ambacho umetuambia tumefikisha kwako. Ambia nimeshaelewa. Hawa watu wataka tufike mbali mno. Na sio hapa tu ambapo wanataka tuishie. Ambia kwa hiyo tunafanyaje sasa? Na mimi sihitaji kuwadhuru hawa watu. Tutafanyaje? Ambia mheshimiwa, nitakuambia. Taniambia nini wewe? Taalamu ilibidi achomoke. General ana hasira, kile ambacho anakitaka kutoka kwa watu parangulu hajakipata. Haya, huku mtaalamu anakumbuka maneno ya baba yake. Baba yake alimwambia kuhusiana na mstakabali mzuri wa parangulwa. Na kile ambacho nakihitaji watu wa parangulo. Na kikosi kilishatumwa. Kumbuka pia alishaongea na hao watu ili kujua nini hasa wanataka, lakini kitu ambacho wanataka ni kwamba ni kujitenga. Taalamu anambia itawezekana kujitenga, taifa ni moja. Yaani ni kama utenganishe eti hapa hapa ndani ya Tanzania utenganishe Arusha, useme Arusha ni ya kwenu. Hii itakuwa ni kizaazaa kingine, ni kitu ambayo inakuwa ni uhaini wa taifa. Na kitu kingine, namkumbuka binti.
Nimeisha, tai hao la. Alikuja ndugu yake, anambia kaka sasa vipi? Sijui shumu. Anambia kwa sasa naomba uniache. Ke. Anambia kaka. Bana. Kwani kuna tatizo? Si niambie tu tatizo ni nini? Tashi wajida. Wewe niambie. Kile ambacho kinakuumiza kichwa. Naweza nikakusaidia hata kimawazo. Bye. Nimekuambia niache, wewe vipi utaki kunielewa au? Letea shida mdogo wake. Tija, sili nchini nchini sili mbu. Nara kuna mtaalamu anafika hapa kwamba jamaa anahitajika na general. Rakaraka ilipidi akamwone general ambaye ni babake. Binti analia. Ana mpenda kaka yake kupitiliza. Ni kizaza iti alafu. Kuna mambo ilishatokea. Baba kapata taarifa kwamba jamaa alikuwa ametuma kikosi ambacho kilikuwa kinataka kushambulia kule ndani ya parangulo. Ambia nani alikwambia utume kikosi ambacho kina silaha? Hiyo ni kama kuwatisha makubaliano ya amani watu waende na silaha. Ambia lakini baba wale watu hawaaminiki. Hawaaminiki kivipi wangekuita? Unadhani ni wajinga wao kukuita? Je, kama na wangekuwa wamejipanga kwa ajili ya vita? Singekuwa ni vita kubwa kabisa wangejua wamekuja kiwadue. Ambia lakini baba ni njia sahihi ya mimi kujilinda na watu wangu. Na nilifanya kwa ajili ya watu wangu. Ambia inaonekana sasa wewe unajipangia mambo. Eh? Nani jenero wako? Ambia ni wewe baba. Baba si ndo jenero. Ambia baba ye. Mimi sikuwa na budi zaidi ya kwenda na askari ambao kama ingezokea tatizo ingeweza kujitetea. Kumbuka hapo awali kilichonikuta. Ambia lakini ni makubaliano ya amani. Makubaliano ya amani watu waendi na silaha eti. Huyu mpumbavu afungiwe. Sawa mheshimiwa. Twende tafadhali. Huyu mtaalamu anatakiwa afungiwe siku kadhaa ndani. Baba katoa amri. Yes ndo general. Kuna mtu anayema kwa general. Kizaza. Mtaalamu alifungiwa katika chumba. Asa amekaa anajifikiria. Amekosea kiasi kikubwa sana mpaka baba akaamua afungiwe mtaalamu. Sema mtaalamu anaweza akawa chachu kuleta vita tena. Na general naye amechoka kupigana vita na wao kwa wao yani. Watu wa sehemu moja. Akuja dada yake kumuona. Yeye ni mdogo wake. Mtaalamu katulia zake tu. Mdogo wake yani ni chakula wine yani kila muda anamjali. Kaka. Ambia nini tena? Ni kubwa. Nini kimekuleta hapa? Umeshika. Ambia nimekuletea chakula tu na mvinyo. Bora hata ule kidogo sababu ujala kutwa nzima. Na hapa kuna waini. Unaweza ukala ukanywa waini ukakaa sawa. Ambia nikwambie kitu. Mimi kwa sasa sijisikii kula. Sasa kama ujisikii kula utakula wakati gani? Aliyakuwa una njaa. Najua ujala siku mbili. Ambia ujalishi. Ambia kwa unataka nini hasa? Hem niambie nikusaidie. Katiyo binti akamimina kamvinyo kwenye ka vile vishoti vya kawa. Sasa mtaalamu akiwa hapa kuna kitu akakumbuka. Kuna siku alimuona yule mtaalamu ambaye alimpiga risasi na kamwe yule mzee. Yule dokta ambaye alikuwa anakaa ndani ya Shanxi. Hiyo ni kumbukumbu yake ambayo ameikumbuka kwa sasa. Kaka. Em kamata hapa uendelee kunywa taratibu. Haina maana ya kukaa katika majonzi aliyakuwa unaweza ukafanya maamuzi yako. Kwa hiyo mimi nakuomba tu. Mpokei hapa unywe. Talama akapokea kwa kagida. Choha, nipao kama. Nikuambie kitu. Nishua. Niambie. Nipa mankar vipi. Minataka nichomoke hapa. Mwe uchuche. Kwa hiyo nataka unisaidie.
你要逃跑？嘎嘎，haiwezekana。怎么逃？喂，vipi wewe？是犯人。Nataka unisaidie nichomoke hapa。什么事儿？kwa hiyo tufanyaje？我说说嘛。嗯？这事一时半会儿。Mimi nataka nizuge ninaumwa。等有空了。Nenda kaleta katoe taarifa kwa huyo askari anayenilinda。行。Ambia sawa。哎，大小姐，你尼西达，你不说，安娜姆啊，哎，安娜姆，我们查了嘛，看见开个天台，看不弄个旁边。队长，队长，阿姆卡 ，Sir， 卡马提亚巴里巴里，哎，卡姆伊，卡姆库伊达查了，阿提麦卡丘莫克，卡英吉亚扎克米塞勒，塞里库阿米封吉瓦，阿萨米丘莫克阿米吉姆吉尼。Ufika hapa town ya nashanga kuna mizigo inaingia hapa ndani ya hili jengo. Hapa ni kwa Master Duang. Sasa mtaala mwataka kujua mizigo ina nini. Master Duang, kuna mizigo inaingia hapa kwake. Masanduku makubwa kabisa ameingia hapa. Haya amebeba nini? Mtaalamu si akasogea karibu na trolley. Kafungua sanduku moja mdogo mdogo. Chungulia akaona kuna baruti. Hei ni milipuko baba ni shida. Akawa amegundua kwamba mzee ndo anaweza akawa sosi yeye kuwapatia watu parangulu wa silaha. Hicho kitu ameshagundua. Akarejea zake kule ambapo alikuwa amehifadhiwa, hatimaye akamfungulia mtaalamu vyema kabisa. Tisha, ni si chuna? Mheshimiwa anafanya mambo gani? Wala, wewe sio mimi kujibu. Tantafutia kibarua changu kiote nyasi. Niba ni sir. Aambia usiogope, ni kitu kidogo tu nitoka kwenda kufanya kwa kuwa usingeniruhusu. Kabidi nikutie nguvuni ili niweze kuchomoka. Sasa ni sir. Kwani nimekudhuru? Leo sio kwa. Nimekufungia tu kwa muda. Ni fansi. Aambia basi haina shida. Buzo. Kingiling. Haya, unaweza kaendelea na kazi yako. Chuje kanjo ba. Si. Na uli ufunguo wako. Ambia sawa. Eh, doyla. Alafu, zai bawa banyan shi. Kuwa makini sana. Zuo ma shang you jian de. Adui anaweza kutumia mbinu kama hiyo kukudhibiti. Ah. Ambia usihofu. Wa la. Wa yao shi xiang tao pao huo zhe. Sana lipo kudhibiti kirahisi. Wakati mwingine atakuwa makini zaidi. Shi. Sawa. Talamu kashajua kwa mwastadu wangu kwamba kuna milipuko. Na maana kama kuna milipuko pia silaha zitakuwepo. Ndani ya Pyongyang huo ni mto. Huku watu wa parangulo wanapiga zoezi. Ni kwa talamana baba. Twende twende. Eh, haraka haraka vijana. Vijana wanapiga tizi ya hatari baba. Jifunza kupanda hata katika majabali makubwa, milima, majabali. Aye, katika mabonde fulani hivi wanapanda mdogo mdogo. Yaani wanajivisha katika swala la mazoezi. Haya, mtaalamu katulia zake. Anaangia askari hapa. Anaambia bana, kuna kitu nataka nikuambie. Anaambia nini ambayo unataka kuniambia kwa sasa mheshimiwa? Wewe sema tu. Mimi nitakusikiliza na nitaifanyia kazi vyema hicho kitu ambacho utaniambia. Hiki nanji si kawaida. Ambia si unajua ile kamgawa kale sio ile mheshimiwa ile Duan. Kuna kitu ambacho nimegundua. Nini cho ambacho nimegundua? Ambia kuna mshupuzi mmoja. Alishani dhurugi kwa silaha. Yuko wapi? Ambia kwa sasa sijajua yuko wapi, lakini ni mtu ambaye anaonekana nywele zake kazinyua. Ajanyua sana. Ambia si ukoje? Hebu nieleze. Kwa ufupi yuko kama mimi unavyoniona, lakini kidogo uso wake ni mpana. Alafu sio mrefu sana, wa wastani tu. Anapendaga kuvaa sana nguo nguo za kawaida hizi. Nataka nikupe kazi ya kwenda kumchunguza huyu mtu. Kama utampata unikamatie uniletee. Huyu ni mtu namhitaji sana kwa gharama yote. Ambia mheshimiwa, ondoa shaka, basi mimi nitafanya uchunguzi. Ambia kuwa makini katika uchunguzi wako. Kaambia sawa. Haya, katoa kazi kwa kijana mmoja ambaye anamwaminia kwamba akachunguze kule kwa Duang.
Haya, tunatoka hapo tunaingia kunje. Nje ya mji kidogo. Asa kuna wanapobatikana general wa majeshi ya mipaka. Na ndo huyu hapa mheshimiwa amefika. Ambia safari imekuwa ndefu lakini sio sana. Taarifa ambazo anazikuta ofisini ni hizi hapa. Puto. Sawa. Kwa chenzo za dangu chini. Mambo mengine yanaendaje Poswang? Awe changde la. Em niambie. Yukishiwa. Mheshimiwa. Shangxi. Nimesikia kwamba kuna watu wamejichenga na Shangxi. Hizi taarifa unazo watu wa Parangulwa. Shangxi ni sehemu kubwa ya nchi. Watu wajitengaje na sehemu kubwa ya nchi? Wanataka kuwa na taifa lao, inawezekanaje hiyo? Na wewe uko hapa. Unajua mipaka unayolinda ina maana gani? Eh? Taalamu anaulizwa huko. Na general wa mipaka. Huko kwa mtaalamu general wa majeshi. Amekaa zake anajifikiria bado, kuna mambo mengi sana anawaza. Lakini sio rahisi. Binti yake leo anamletea kinywaji. Binti anaitwa Shikwang. Ambia Shikwang ambia baba niambie. Ambia najua mara ya mwisho kuniletea chain lini? Nikanyigoga. Ulikuwa umenisahau sana binti yangu. Sisha. Naona sasa umemkumbuka baba yako. Ulijomeshautiko. Wewe siku zote unakaa na mama yako tu? Yeah. Unajua umuhimu wa mama. Nje la shit. Umuhimu wa kaka yako, si ndio? Nikamechifuniba. Lakini leo umenifurahisha mno binti yangu. Tishu shamna. Ambia baba usiogope, nitakuwa nafanya hivi kila mara. Wewe pia ni mzazi wangu ambaye nakutegemea mno. Najua hawa. Lakini Shaha. Mbona wakati umebadilika binti yangu? Siren buji. Na kuona kama una mawazo. Tambia wao. Je, kuna nini ambacho unawaza? Nimebichinjo. Je, kuna mtu ambaye anakutatiza labda au umepata mchumba? Wajidala. Baba bado. Ambe lakini kuwa makini. Najua ni binti. Na mabinti mna masiri mengi. Sawa baba. Yeah. Baba ye. Alikuja mtaalamu kuonana na baba yake. Huyu ni baba yao. Ambe naendeleaje? Ambe mimi naendelea vizuri tu. Baba ngoja mimi niwaache. Maujiba. Ambia ina tabu mwanangu. Alright. Mimi sina la ziada tena. Mitamboni hapo ndo nafasi ya 46 inaishia hapo. Basi inafuata ni 47 na kuendelea. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Kama kawize kama dawa mshepopo. Hii hapa ndo The Last Warrior. Inazidi kusonga mbele kwa kasi ya 4G. Basi ni kuambie, tukutane katika nafasi inayofuata na kuendelea. Mimi kwa sasa sina la ziada. Bye bye.